Daudi ananena na kusema namna hii. Anasema, I will set no wicked thing before my eyes. I will set no wicked thing. Sitaweka chochote kiovu mbele ya macho yangu. Sitaweka chochote kiovu mbele ya macho yangu. Huyo ni Daudi. Na wengi mnampenda Daudi sana. Na mnapenda sana wakati Daudi anamtukuza Mungu na wakati Daudi anamwimbia Mungu nyimbo za sifa. Lakini hapo na ambapo Daudi anasema ya kwamba sitaweka chochote kiovu mbele ya macho yangu, hapo hamtakangi. Hapo hata msomangi, hata wengine wameishi na hii kitabu ya Zaburi, lakini hawajawahi soma hapo ambapo Daudi alisema sitaweka chochote kiovu mbele ya macho yangu. Daudi alichukia chochote kiovu. Ndio maana akawa mtu ambaye alimpendeza Mungu. Ndio maana akawa mtu ambaye anampendeza Mungu. Alidharau kuweka chochote kiovu, maana alijua akiweka chochote kiovu mbele ya macho yake, hakika ataweza kutimiliza matendo ya mwili. That is the fact. Anytime unawachukua chochote kiovu unakiweka mbele yako, unachukua remote yako, unafungulia televisheni pale, unaenda kwa channel fulani, channel ile ni maovu tu inaonyeshana pale, uchafu mtupu inaonyeshana pale, mtu wa Mungu mwisho wake utajipata ukifanya dhambi na maovu. Chukua simu yako, uingie katika Google, uende kwa Chrome, uende kwa nani, uende kwa Google, ufungulie chochote kiovu. Uende kwa YouTube, ufungulie chochote kiovu. Uingie kwa WhatsApp, ujiunganishe na vikundi ambavyo vinaweka picha chafu chafu pale. Hakika mtu wa Mungu, by the end of the day, utapata ya kwamba kuna mbegu mbaya imeweza kupanda ndani yako, na kwa hivyo utajipata unatekeleza mambo ya uovu. Ndio maana Daudi akachukia. Na siku moja Daudi alikuwa katika ghorofa juu, katika mahali ambapo alikuwa anakaa katika ikulu yake. Wakati alitazama akaona mwanamke akioa. Na hapo ndipo Daudi akakuja kuchukia. Akakuja kuchukia mambo maovu mbele ya macho yake. Uchi wa mtu mbele ya macho yake. Lakini sisi tunapenda kuona uchi. Macho yetu imependa kuona uchi. Hiyo ni tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Napenda kuona uchi. Napenda kuona uchi. Unapata watu wananunua zile mapicha. Picha za kina Rihanna, picha za kina Beyonce wakiwa uchi. Wanaziweka kwa manyumba zao. Wanadamu wamefungwa na hiyo mnyororo wa tamaa za macho. Kwa sababu wanadamu walipenda hiyo. Royal media services, unakiingia kwa televisheni yao, mingi ya vitu ambavyo wanaleta pale ni wanadamu ambao wako nusu uchi, ambao wanaonyeshana filamu chafu chafu. Mitandao inaonyeshana tu. Ukiingia TikTok, picha za watu wa coach. Ukienda YouTube, picha ya watu wa coach. Nyimbo zikiimbwa saa hii, ili hiyo wimbo iweze kwa kwenda viral, ili hiyo wimbo iweze kwenda viral, lazima kuwe na watu ambao wanadansi pale wakiwa uchi. Uliona usichana ako na kitambaa kwa kichwa, ambaye alikuwa anajulikana kama mtu ambaye ameokoka. Ili akaweza kuenda viral, aliweza kutoa nguo zake. Sasa ukitaka kutrend, unatoa tu nguo. Kwa sababu wanadamu wamekuwa watu ambao wanataka kuona uchi mbele yao. Wanataka kuona uovu. Tamaa za macho. Tamaa za macho. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba sitaweka kitu chochote kiovu mbele ya macho yangu. Ayubu 31. Kitabu cha Ayubu
Sikia mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo anasema. Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu anasema namna hii. I made a covenant with my eyes. Why then should I drink upon a maid? Why then should I look intently upon a maid? Ayubu anasema ya kwamba nimefanya agano na macho yangu. Kwa nini sasa tena niweke ama nikaweza kutazama mwanamke? Watu wa Mungu, ni agano mtafanya na macho yenu. Ni agano mtaweza kufanya na macho zenu. Kama unataka kuendelea katika maisha, kama unataka hiyo baraka ambayo unataka ikufikie, fanya agano na macho yako. Hii mnyororo lazima ikatike. Hii mnyororo lazima ikatike, kwa maana haiwezekani mtu wa Mungu umetoka kanisani Jumapili, umetoka kanisani siku ya ushirika, lakini ukirudi kwa nyumba umeenda kuweka picha chafu chafu mbele zako, ndizo ambazo umeenda kuona. Haiwezekani. Ndio maana mnatukana wachungaji, ndio maana mnatukana kanisa, mnasema hakuna nguvu, wachungaji hawana nguvu. Hapana, si kanisa, si wachungaji hawana nguvu. Nyinyi wenyewe ndio ambao mmejifunga na minyororo, mmejiroga wenyewe. You have bewitched yourself. Umejiroga mwenyewe, ati hawezi kaa. Hawezi kaa bila hizo nyimbo za geketon. Hawezi kaa bila hizo rege. Hawezi kaa bila hizo manyimbo, hizo mafilamu chafu chafu. Hawezi kaa bila. Hawezi kaa, ndio maana kuchukua Biblia. Hawezi chukua Biblia more than 5 minutes. Hawezi kaa na Biblia more than 10 minutes. Hata kuko kwa nyumba, hawezi kaa na Biblia, ufungue ukurasa usome. Kwa sababu simu uko naye, simu umejaza picha chafu chafu. Kwa sababu ya tamaa ya macho ndio maana unapata masturbation inaendelea kuendelea kwa vijana, kwa wazee, kwa watu wengi. Because of lust of the eyes, watu hawatosheki. Hawatosheki na wale wake wako nao. Hawatosheki na wale wanaume na ambao wako nao. Tamaa ya macho inakufanya ukaweza kuvutiwa hata na wanawake ambao wako barabarani wanatembea nusu uchi. Maana neno la Yesu Kristo akasema, imeandikwa ya kwamba ukiweza kulala na mwanamke mwingine umeweza kufanya usizi. Yesu akasema, sasa si tu kulala na yeye, bali ukimtazama. Yesu akasema, ukimtazama mwanamke na utamani. Umeshazini naye katika moyo wako. Umeshazini naye. Anytime you look at a woman, anytime you look at a man, you lust upon them. You lust upon him. You have committed adultery. Ndiyo maana unaulizwa swali. Tangia kubikusha. Wangapi umesema, hey, huyo ako sawa. Tangia kulikusha, wangapi umetamani. Yes, wewe ni mwokole, umeokoka, ndiyo uko sawa, umeokoka. Lakini umetamani wasichana wangapi. Umetamani wavulana ama vijana wangapi. Tangia kulipokusha mpaka saa hii. Na kwa hapa Mungu wa nisiki maombi yangu, nimefutiria Mungu, ninajifunga. Oh Mungu anibariki. Mungu, kwa nini unibariki? Nimeomba la pasta, ni kwa nini maombi yako haijibiwi? Jiulize, umetamani. Umetamani mara ngapi? Watu, maana nimekwambia itabidi ufanye agano na macho.